na hasa ni muungano ambao tunaweka, ambao sasa tumeweka Wakenya wote pamoja, vijana, akina mama, wazee na wale viwete wote, walemavu, tumeweka wote katika hii chombo inaitwa NASA. Na hii chombo tayari inang'oa nanga. Sawa? Hii madhumuni ya kuweka NASA ni kuleta ukombozi. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, niambie nyinyi tunataka nini? Mabadiliko, sio? Maana punda imefanya nini? Punda imefanya nini? Sasa nimeongea kwa urefu zaidi mara ile nyingine. Nimeongea kwa nyingi ya mambo ya elimu, vile mizorota, vile watoto wengi wameanguka mtihani, sio? Tumeongea juu ya mambo ya matibabu. Madaktari walikuwa wamegoma wakati ile, sio? Bado wamegoma mpaka wa leo. Hawajarudi, wengine wamepelekwa jela, tukawatoa. Sawa? Wakati huu walimu wa vyuo vikuu vyote wamegoma. Hakuna elimu inafanyika katika vyuo vikuu vyote katika taifa la Kenya. Sawa? Wakulima wanalia. Sonalia? Eh? Wafugaji sonalia? Usalama si mezorota? Juzi mmeona naibu wa rais anaenda huko upande ya Baringo akiongea namna hii, ati yeye anatoa amri sasa, hiyo risasi toa. Mpaka unaona makamu wa rais anakimbia kwa usalama. Ukiona kama makamu baba yako ndiye anakimbia, wewe mtoto unafanya nini? Simone baba mwenyewe yale ameshindwa, sio? Mambo yake yote akisema ati mimi nahakikishia nyinyi, hakikisho yake